ikawa njaa katika nchi hiyo. Bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu, Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Gerari ya nchi. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi itakayokuambia. Namba 3, kaa ugenini katika nchi hii, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Twende 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu kazini, mstawi, hata akawa mkuu sana. Oh Jesus. Aruka mpaka 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Maana wale Wafilisti walikuwa wamemfukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyomwita babaye. Taruka mpaka 24 nasema, Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.